Tuangazie mechi za leo, maana kuna mechi tatu ambayo moja ya mechi hizo mtakuwa mnaangazia Manchester Kabisa. City na Aston Villa. Tutakuwa tunaangaziwa na vibes au sio? Haya. Arsenal dhidi ya Luton. Arsenal kwa nyumbani bwana. Huyu bwana na huyu bwana wanawania taji la ligi kuu ya Uingereza. Farasi ni watatu. Liverpool, Arsenal na Manchester City. Arsenal wapo nyumbani. Wazungumziaje vijana wa Mikel Arteta? Kabla kukutana na Manchester City katika mechi iliyopita walikuwa katika winning spree ya michuano minane na Arsenal na hii inawapa advantage zaidi mbele ya Luton kwa sababu wapo wanacheza nyumbani. Lakini nao Luton ukikumbuka mchuano uliopita dhidi ya Arsenal waliwatatiza sana. Luton ni moja ya timu ambazo katika michuano mitano ambayo imepita wamekuwa kicheka na nyavu katika kila kila mchuano. Wasema GG hapa. GG ni wepesi wa kufunga mabao Luton. Na nilifuatilia nikatangaza mchuano wao dhidi ya Tottenham mechi iliyopita. Ni wazuri. Kwa hivyo kuna nafasi kubwa ya kuweza kupata bao dhidi ya Arsenal, lakini Arsenal pia na wao wanaelewa mzigo ulipo. Ndio ule mchuano ambao nilimtumia ujumbe bro kata kusema. Nilisoma ujumbe wako. Tusikie kauli ya kocha Mikel Arteta zungumziaje mchuano na Luton Town. Mikel Arteta, kocha huyu wa timu ya Arsenal. Haya, angalia Brentford dhidi ya Brighton. Mechi ya timu mbili nzuri. Brentford katika michuano mitano hawajashinda mechi hata moja. Wamepoteza michuano mitatu, wametoka sare michuano miwili. Sare mbili ilikuwa dhidi ya Chelsea na Manchester United katika uwanja wao wa nyumbani. Inamaanisha kwamba wakiwa nyumbani pia Brentford ni wagumu sana kuweza kupoteza mechi. Brighton upande wao wamekuwa kijizatiti, wamekuwa kisukuma, wanang'ang'ania na kuchungulia michuano ya Europe. Kwa hivyo hii ni mechi ambayo nadhania itatoka pia itashuhudia magoli. Itashuhudia magoli na nadhania itakuwa ni nafasi pia kwa Brentford kuweza kufufuka, kuweza kupata angalau kutoa alama tatu. Haya. Mchuano wa leo ndio mchuano mkubwa huu aswa. Manchester City dhidi ya Aston Villa aswa. Baada ya kutoka sare suluhu bin suluhu dhidi ya Arsenal. Yani wajua wawili bwana, sisi tukutarajia mabao. Naam. Angalia bro. Makabanana. It was a beautiful game. Kutoka mabao. Ni mechi ambayo timu zote zilijipatia sare. Arsenal na Manchester City kutokana na uzoefu wa wakufunzi na taratibu ya mchezo wa wakufunzi. Lakini ukizungumzia Manchester City dhidi ya Aston Villa, kumbuka mtazamaji, Aston Villa ndo timu ya pekee ambayo imeweza kutoa ushindi kati ya Arsenal na Manchester City. Imewapiga wote wawili Aston Villa. Pia ni kikosi ambacho kinaangalia ushindi utaweza kupunguza mwanya kati yake na Manchester City. Kwa hivyo pia huyu anaangalia klabu bingwa Ulaya, Europa lile, na pia anamwangalia Tottenham Hotspur ambaye yuko nyuma. Kwa hivyo ushindi utaweza kumpa nafasi ya kupumua kutokana na Tottenham Hotspur na pia kuweza kuweka matumaini kwamba na wao wanaweza kuingia kwenye kundi la timu tatu bora. Manchester City nadhania wataingia katika mechi na mawazo tofauti zaidi wakikumbuka kwamba walipoteza alama mbili dhidi ya Arsenal. Kwa hivyo Arsenal walipata alama moja katika mechi hiyo. Man City walipoteza alama mbili. Kwa hivyo leo dhidi ya Aston Villa pia na wanafahamu fika kwamba Villa sio wepesi inavyodhaniwa. Lakini uzoefu wa Manchester City nadhani utaweza kuwapa nafasi ya kushinda Aston Villa. Lakini kinachowafanya Aston Villa kuwa mwiba, kuwa timu ambayo inaweza ikatoa matokeo tofauti ni kwamba tayari wamekwisha onja ushindi dhidi ya Manchester City. Hiyo inawapa nguvu, inawapa msukumo na itakuwa ni moja ya mechi tamu zaidi usiku wa leo. Au sio? Haya. Twende Ujerumani, dimba la DFB Cup. DFB Cup ni kama FA. Ndio. Kule Uingereza ni kama Coppa Italia. Yes.